Assalamu alaikum mambo zenu, kwa majina naitwa Rukia Laltia na karibuni katika channel yangu. Katika video yetu ya leo ni vlog ya daily routine, yani vipi nakuwa na spend siku yangu. So unaamka, ikiwa siendi kazini, unaamka kitu kia saa 12 ama saa 12 unusu ili nipate kuswali salatul fajri, ama saa nyingine subhanallah, Mungu anisamee, unapitikiwa subhanallah. So nitaenda ni pige mswaki, alafu nijiangalie kwenye uso. Kama unavyoona hapo kwenye uso niko na makovu mawili, nilipata ajali hata nikashona, but alhamdulillah naendelea vizuri. Aya, wacha tuachane na hayo, nishike udhu hapo, alafu nini nikaswali salatu alfajri, alafu ni some Quran kiasi, nivute na uradi, nirejee tena kulala mpaka saa 4 ama saa 5. Kwa siku ya leo, kama unavyoona, niliamka saa 4. Kitu cha kwanza nikishamka nifungue madirisha, nitengeze kitanda changu. Yani mimi nakuwa na baridi yabisi. Ikiwa kutakuwa na wageni ama ikiwa hakuna wageni, lazima nitengeze kitanda changu. Nikishamaliza hapo, ni spray perfume zangu hapo, nende katika corridor, yani hallway, ni spray hao mimea mikavu. Haya ni mimea fake, yani inakuwa unaacha harufu yako, harufu nzuri katika nyumba yako. Nikishamaliza, nende dining room pamoja na sebuleni, pia ni spray haya mimea fake haya, nifungue mapazia nipate fresh air. Nikishamaliza hapo, nipatie maji mimea yangu ya ndani na pamoja ya nje. Kama unavyoona hapo, ndo niko busy hapo na piana mimea yangu ya ndani. Huwa napeana mimea ya ndani maji mara moja kwa wiki na mimea ya nje mara mbili kwa wiki, lakini kwa siku ya leo sikupeana mimea yangu ya nje kwa sababu kulikuwa kumenyesha hii wiki nzima. Nikishamaliza nije jikoni nifute vyombo vyangu ambapo nimeviosha usiku. Kawaida napenda sana kuosha vyombo vyangu usiku. Ikiwa nimechoka, yani ile kuchoka tahabani, ndo utanikuta nimeosha asubuhi. Niko na dishwasher, lakini dishwasher situmii sana, wanaitumia haswa wageni wakija. Ndio mimi hapo Rukia, nifute vyombo vyangu niviweke katika makabati. Nikishamaliza kupanga vyombo vyangu, ikiwa inatakikana ni marinate nyama ama samaki ama kuku, na kwa na marinate asubuhi. Sio siku ya leo kwa nimeamua nimetamani chicken wings. Hii recipe ya chicken wings, yani vipatio vya kuku, iko tayari katika channel yangu. Nitawekea hapo juu ili mpate kuangalia hii recipe. Yani hii recipe ni tamu bala jamani. Nikishamaliza kutengeza, nipofunike, alafu niviweke kwenye friji, nifanye usafi kiasi, nifute hapo jikoni. Video ya leo jamani si video safi, ni video tu ya daily routine, yani vipi nakuwa na spend siku yangu. So hapo nitaosha sink yangu na hii product jamani ni nzuri. Nimekaa hapa Belgium miaka 8 na hii product, yani ajabu. Una spray tu mara mbili, inaacha sink yako ikingara kama kio, yani inameremeta, naipenda sana. Nikishamaliza hapo, niende sebuleni nikafanye usafi sebuleni. So nitakuja upande wa sebuleni nikishe nyuma yangu, nimekuishiwa na udi. So natumia hii diffuser, ni nzuri sana. Unaweka maji kiasi, utaweka na marashi yako. Napenda kuweka hii marashi ya udi na vanilla, alafu unaiseti hapo jisaji moja masaa matatu ama masaa masita, lakini mimi napenda kuweka masaa masita. Nikishamaliza nifanye usafi, nifute hapo kwenye coffee table, maana hii coffee table nakuwa natumia sana, alafu ni vacuum. Yani vacuum inakuwa ni lazima, yani mimi tu hakuna uchafu, lakini ni ile tu, ni kama ile baridi ya bisi, lazima tu nipige uva kila siku. Nikishamaliza nende chooni. Choo naweza kusafisha mara mbili mara tatu kwa wiki, na nikipata wageni subhanallah nitasafisha kila siku, yani nakuwa na baridi ya bisi siwezi. Alafu nikishamaliza kufanya usafi kiasi, nende nikaoge, alafu nijiandae. Nishajiandaa hapo, hizo ni vitu ambavyo natumia kila siku, lotion na kunajipaka mwili mzima, face cream yangu hapo, perfume, body spray pamoja na marashi tu kiasi kujininio, na nguo yangu tu ya kawaida, yani hiyo ni trouser tu ya nyumbani peke yake. Alafu niende nikaandae breakfast pamoja na lunch. Yani inakuwa mimi si mtu wa kula breakfast, so breakfast yangu na lunch huwa na zila pamoja. So siku ya leo nilikuwa nimeamua ni pike sambusa. Nakuwa na sambusa katika freezer langu, yani siwezi kosa sambusa.
So leo nikaamua nifanye sambusa na chai jamani, ni lazima. Na kama unavyoona jamani, nimeishiwa na majani ya chai ya Kenya. So natumia hii English breakfast, the black tea pia ni nzuri hapo. Mwenye nikaandaa chai masala yangu simple, unaweka kwenye microwave. Baada ya kambili na nusu, niko na chai yangu ya maziwa hapo. Taenda dining room mwenyewe, nile hapo mikate yangu miwili, sambusa tatu, nieke na masala, chumvi, yani pilipili iliyopondwa, mandimu na ninio ketchup. Jamani, hii combination ukichanganya hivi vitu vitatu, jamani utakula sambusa. Lakini mimi wasimlaji hivyo. So nilikula tu sambusa mbili na mkate mmoja na chai. Hapo mwenyewe Rukia nishamaliza kula breakfast pamoja na lunch, alafu ni safishe. Nende nikaoshe vyombo vyangu hapo kwa hawa, maana sipendi kuweka vyombo. Kiweka vyombo vinakaa, saa nyingine vinatoa wadudu, yani zile sizi wadudu vile kama nzi, lakini si nzi, zile flies ndogo ndogo huwa sipendi, alafu kunanukia chakula huwa sipendi. So napenda nioshe mara moja hapo kwa hapo, alafu mwenye nisafishe sink yangu. Hapo kishaingia saa 7:30, 7:30 nende nikaswali salatu dhuhri. Nikishamaliza kuswali salatu dhuhri, nende nikaandae kinywaji tu simple. Hii recipe nilipata kwa msichana mmoja anaitwa Fatma Hadi, najua wengi wenu mnamjua. Jamani, recipe ni nzuri, sema tu kahawa yangu sio nzuri, lakini kipata kahawa nzuri ya Nescafe jamani, itakuwa ni tamu. Maana nilijaribu hivi maziwa, madonge ya barafu na hii kofi, yani ajabs, balak kabisa. Taenda kumwenye nikae sebuleni hapo, ni some novels zangu. Napenda sana kusoma novels, nisikize na podcast, yani nakuwa napenda kusikiza podcast sana. Nifanye hapa kama masaa mawili matatu, alafu itakuwa imefika salatu al-asri. Ikifika asri hapo, nende nikaswali salatu al-asr. Jamani, sijui kama mume notice, masaa yanakimbia na masiku, subhanallah. Kutamka asubuhi, kishafika jioni tayari. Anyway, mimi hapa Rukia naandaa chakula changu cha jioni, maana napenda kula mapema, sipendi kula kuchelewa ndo chakula kipate kudigest haraka, maana kwa sababu niko katika diet. Hapo nini nikaandae kuku wangu, hii recipe tayari nimesema iko katika channel yangu. Jamani, hivi vipapatio vilikuwa vitamu jamani, oh my god. Na hiyo sosi ambayo nimeimwagilia ya ndimu na bata, ajabu, yani utakula mpaka utajiramba. So hapo mimi Rukia niandae chakula changu. Nilikula tu kuku, yani ni mwendo wa vitoweo peke yake pamoja na kinywaji cha Vimto. Hii kinywaji cha Vimto ni one of my favorite drink, yani hichi kinywaji tangu nilipokuwa mdogo mpaka saizi na kipenda. Kina sukari ya kiasi, ni si nyingi sana, lakini ni kitamu. Mimi hapo Rukia jamani, kuku alikuwa crispy nje kama unavyoona, alafu ndani alikuwa soft jamani, alikuwa mtamu, mtamu bala. Na kinywaji changu cha Vimto hapo, kama ushahidi unavyoona jamani, nilikula mpaka hizo mifupa. Nilipomaliza hapo, alikuwa imefika salatul maghrib. Maghrib inakuwa ni saa 2 hapo, saa 2 na robo, nikaenda nikaswali salatul maghrib. Nikishamaliza kuswali salatul maghrib, yani kuanzia saa 1 hivi, yani hiyo ndio time ya kuangalia movie zangu. So hapo nikishamaliza mwenyewe, iwe niko na snack zangu, ikiwa ni bisi, bisi ama chai. Chai inakuwa ni lazima. So siku ya leo ilikuwa nimetamani nifanye kinywaji cha Milo. Huwa napasha tu maziwa yangu kwenye microwave, alafu naweka na Milo zangu pamoja na cookies. Na ikiwa sina cookies mwenyewe, huwa niko na vichete na vitengeneza mwenyewe hapo, na relax niangalie na movie yangu hapo kama unavyoona Rukia mwenyewe na mtaji wangu. Alafu nikishamaliza ni swali salatu la Isha, alafu nirudi tena niangalie movie yangu. Na I hope mume enjoy hii vlog. Ikiwa mume enjoy vlog, please msisahau jamani ku like video zangu. Ukilike video zangu, inakuza ukuaji wa channel yangu. Na msisahau ku like, ku share na ku subscribe katika social media zangu zote, kote natumia Rukia Laltia. Na asanteni sana na kwaherini, bye bye.